woko jikara gena we ekuwe ire mote wakwa kwa beruo jikara gena we madena ine mode egeda odeidi Shaitani na duti shamwere na wedo warata na miago ya denu etare fata. Shaitani dagasho kago de nyarenge bafanea kaheberia namo. Ini nawa buhua na sore arata ani na juga miaka miki pemenyanyi leten miaka miki tukere rasia. Oke kita bukunya todo aku magaria marida sosoa toni. Kalau dunia hidup kita, kita tuh kita itu mau cari, mau diura hari dia tua ya, mereka tak tahu tua ya, Korea, itu misalnya, kau tuh dia tua, tuh kiri hanya tahu tua, dia tuh kita, nah tuh yang nakai, kebun ini tuh ni tuh kita mungkin yang nakai umno, nah mungkin yang itu mungkin ceri ide, nah itu yang itu mau hoi agir agai, ni tahu tua ini dari ini tuh namun ini pun tuh. Wu kita berdiri oleh mesti kamar ke, oleh itu tu punya teram kau dan teram rasa kau ya. Kedua tu, nanti kena teh nanti kita buat lagi. Baik. Kedua sama, kita sama sehari ini. Kita kira mana, kita buka mukul. Nah, kita dah mesti dua muat dan dua dulu. Jadi itu lah. Namun untuk ini dua, kau dua beri itu. Kemudian, nama mama untuk nama mama korete, mama mereka peraga dua dia. Nah, kini dia kini awak buat lagi. Nada kita mama dia tu tetap buat lagi. Tuh kini dia tu heaga hina. Nah, tu itu tu kini mama mereka peraga dua dia. Kita buatin nada itu dua muzan. Nah, itu ada terma bimun. Nah, tiba tu tu dia tu dia tu musim. Nah, mitra kena mitra tu, tidak ikhik, nak gaya murah.
Thank you. Cecilia Joki, Atuka, Nazau, na Nipoki, the Mudanya, Magari, and Mami. Na Nipoka, and the Nipodu, Nikurin, Ada Matre, Hide, Hotak, Magari, and Mami, Namma Magari, Susu, Namma Magari, and Bata. Wish you need to dinner, you can look in the net, not to go to Kenneth, and not to come around in the other way. Kama ritwa ne fitaduta kuma kuria mwana wa ikuyu no giciarirwo mwana wa joro tukire guko kuma garia shosho era tutigire na kwakio tutigi kimurekeria ndeka ya muiso ni tukire tore ingi na ore ugionia andu aya ngi guko guo ya kuhana gari ni na andu no aingi na aria mokire ndoga ni thengiu muno na ngeya murathime na soso niki ha atutigira no tutikuria kiuria ni wendi wa ngai. Thank you. Yes, ni na ni jetago Henry mwana wa kumo mbo go kumisata na ni tukenete muno ni guka handu wa kumagaria soso witu ria tukoretwo nake hinda riu riothe tugikura turacokeria andu othe ngatho aria matunyitiriire uhoini uyu o tukimenyaga kwina ka condition cia thirikari andu ni marageria guikara haraihu na at the same time tumangi ni maremwo gukinya no aria meguku tunyitanire wega riu tikwaria muno no kuga ni thengio ithuĩ tutirĩ na ihoru ni gĩkuũ gĩa cũcũ ni gũkena tondũ mahinda maya twaikara nake ni gũkena twakenire mũno na rĩu tondũ ithuothe twĩ njĩra-inĩ ĩyo tũkiuga ni gũkenerera mũtũrĩre wake. Santi. Thank you. Njĩtagwo Deferigo Gĩkũng'ũ mwana wake rwa Nyambura ũyũ tũtigĩte nĩ cũcũ na tũkuga na njĩra nguhĩ atũtiga twĩna gĩkeno tondũ gũthiĩ gwake rĩ arathire o ĩ Mwathani na arathire atungatĩire Ngai na nĩ ihinda rĩake rĩrakinyire ona ithuĩ rĩ tũrekeirio njĩra ĩyo ũguo nĩ nguga andũ othe arĩa makinyĩte kuma Garĩ cũcũ marorathimwo na Ngai amahe matukũ maingĩ nao mabuate njĩra ĩyo tũrabuatĩte njĩra ya cũcũ agatuonetie na njĩra njega Ngai amũrathime. Na njĩtagwo James Njũgũna wa Kũng'ũ tũkire kumagaria cũcũ witũ kũrĩa ndete no Ngai nake arakĩmwenda mũno na tũtirĩ ũndũ tũkuga na nĩ ngũcokeria ngatho arata a bamĩrĩ arĩa mathĩkire gũtũcapoti ũmacokeria ngatho mũno. Asante sana tũtikwaria maũndũ mangĩ maingĩ ngwĩciria tũgũkiuga nĩ thengiũ mũno na arĩa matũnyitĩrĩire moko na matinahota gũkinya haha ngai amũrathime mũrĩ o kũrĩa mũrĩ mũndũ ũyũ nĩ ũgũthira na mũ keep distance mũ sanitize na mũrimũ naguo mũwoere ũthire. Santeni. Thank you. Ndĩrona waja ũgaria kuma kũrĩa gĩcoka na mũthenya wa ũmũthĩ tũnyokire nĩ ũndũ Mwathani nĩ arakinyirie mũthenya ũyũ rĩu twacokia ngatho he Mwathani nĩ ũndũ hau atũkinyĩtie nĩ arakinyĩtie cũcũ nĩ kĩama na rĩu ithuĩ twĩ ta tũcũcũ twake tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngiuga tũngiuga wĩra ũrĩa ararutĩte warĩ mwega na nĩ twakena mũno tondũ ona ithuĩ noho twerekeire ithuĩ nĩ gũtongoria atongoria na ithuĩ twĩgũtha. Thank you mũno. Thank you. Tũtegũbia. Nĩ sawa. Niĩ njĩtagwo Ibrahim Mwaura Njaũ na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũũkĩte nĩ gũ celebrate ihinda rĩu rĩothe tũikarĩte na cũcũ tondũ nĩ atũrerete na nĩ tũtũrĩte na thayũ nake wega mũno tũtirĩ na ciugo nyingĩ tũnguga tiga gũcokia Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũmũhurũkie thayũ ona ũrĩa tũĩ atĩ ona ithuĩ tũrĩ o thabarĩ ĩno noyo thabarĩ ithuothe tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ na andũ arĩa othe mokĩte gũtũnyitĩrĩra na andũ arĩa arata families members nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra na o ũrĩa ndauga nĩ gũ celebrate
matuko mau mothe tuikarite na cucu witu turamwenderia muno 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 tunacokia ngatho na tugia kai wa muoyo araumwigaga kwega tugacamania ona ithuĩ tũgĩkorwo tũrĩona thengio na kaiga kũrĩa ta wa njĩtagwo Martha Wambui wa Njeri nĩ niĩ ndĩtwo cũcũ mũirĩtu ũrĩa mũnene he arĩa metagwo cũcũ metaga cũcũ airĩtu cũcũ nĩ yanderete kwoguo maica-inĩ makwa mothe njũĩ cũcũ ararĩ mwega ararĩ mũndũ mũkeni cũcũ nĩ ndĩũĩ harĩa arĩ tha ici ũguo nĩ gũkoma akomete to nĩ arĩkĩtie wĩra wake rĩu nĩ kũhurũka ra na ararĩ mũndũ ũtararĩ ũru na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ arendete andũ nĩ aragereire gũcokanĩrĩria andũ to ũtararĩ mũndũ wendete ũtararĩ mũndũ verify nĩ arendete kũina gũteng'eria na nĩ niĩ mwarĩ wa nyina na Martha na reke njuge nĩ tũrendanĩte nĩ ndaigua ta ndatigwo ndĩna kĩũria no nĩ njiganĩire nĩ tondũ Ngai ũrarutire wĩra wake kwoguo nĩ tũiganĩire na tũtirĩ na thĩna ahurũke kwega thengio tata ni angimwita cucu uyu ni mama angimwita guka uyu ni kazini no ni kazini na ni uria utwitwo cucu Martha uguo ni maturehire umiriri o uguo kuona na ithuĩ twiyumiriri ndetĩkĩre tondũ ni ithuĩ twetĩkĩre tataguo nyinanjiona nĩ tũkire kumaga jesũcũ wanyu na nĩ tũkenete nĩ tondũ wa matukũ macio aratũhete cũcũ wanyu ona agatũtemana na tũgaikara na mamii tũracokeria ngai ngatho na nĩ tũkire kũmumagaria twĩna arata ingĩ gũkũ akuma Njoro amoro na Gĩcũkũ
ucio tugacokia ngai tugacokeria ngai ngatho na nä tukenete nä tondå wa ũtungata waku å rä a å tuĩkä te wa gå tå rågamä rä ra å rä a å kũu å rä na å gatå nyitä rä ra na nä tå rakena nä ciana iria ciätä te mami cucu nä tondå nä irå gamä rä ire cucu wao na njä ra ä rä a yagä rä ire na cikahota gå tå rå gamä rä ra ngai wa muoyo atå rathimä ithuothe o hamwe nawe na må tumia waku må rä a å kũu å rä ũteithania wacirå ndä na ngatho na niä nä ndäracokia ngatho nä å ndå wa ihinda rä rä maitå maritha akoretwo atarä ho nä tå coketie ngatho nä tondå nä ahotete ona ithuä tå tarä ciana ciake tå rä arata a må irä tu wake no tå raigua tå coketie ngatho nä tondå rä a oka kwanyira njå gå na nä tå igua tå kenete ona agä tå inä ra twanakorwo twä hocereheinä nyingä ehone må ndå å rainaga atanjamå kä te må no tå kaigua gå kena na gå cokia ngatho ona gå cokeria ngatho ngai makä ria nä tondå wa ihinda rä u amå hete akarera ciana ciake na ciana cia ciana ciake ona nginya agakinya gwä two maitå å guo tå kaigua gå cokia ngatho na gå cokeria ngai ngatho må no makä ria ona kå macokeria ciana ciake ngatho hamwe na ciana ciao nä tondå motungata å rä a maratungatire mamu ao nginya ihinda rä rakinya rä a gå ngai arathime å ndå å yå wothe å kä rä kä rä ra na amå rathime na ihu mwĩnja waku kamå kenyi ndwari ona nä ndä rakena nä tondå wa mamu wani na njå guna hau ngai aramakinyä rie nä ndä raigua gå cokia ngatho nä tondå nä a matungatä te biå nake tå ratuga tå thiåke wega nä tondå nä ngai å rendi nä kwenda nä we ngai å rendi nä kwenda gwake nanä marathimi mita ĩmwe na mita ĩmwe na nuthu kwahoteka no nĩ gũkũ hoteka tu mbele zako asubuhi ya leo tunakuinua tunakupa sifa tunakupa utukufu tunasema unastahili kwa maana hakuna Mungu aliye kama wewe asanti baba kwa sababu sasa tunataka kuanza kutazama mwili wa dada wetu katika jina la Yesu Mungu wetu kuwa pamoja nasi Roho wako mtakatifu na nguvu zako zitamaraki hapa wakati tunatazama mwili huu katika jina la Yesu. Tuomba Mungu wetu ututie nguvu, ututie uwezo, tuweze kuona na usikue nguvu zote zitatawala hapa. Tunataka nguvu za Mungu zitawale wakati tunatazama katika jina la Kristo tuomba na kuamini. Okay, najirudia mamwili, tunaanzia upande huu wa kushoto. Tafadhali tuokoe wakati. Tafadhali lile gari ulikuja nalo urudi pale pale. Wale watakao salia tutaona namna gani. Bye.
Santeni sana. Tunaambiwa kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Niwe gande ne. Na kwezi ilianza msafara kuelekea nyumbani. Ne kumenya, ne kumenya.
ngereire nigetha ngomenye ninyonete oria wikaga arataku umahithuragiria ithoma ngomenye njiaro ciao ciothe nacione ndathime ihoro tũcũcũ mĩrongo ĩtatũ na tũcũkũrũ mĩrongo ĩna na ĩmwe.
idada tu ni mwathani waheanire na nowe ugucokera ritwa riake lihe ugoci amen thank you very much Juguna ni wega ni kuiga kiriko na on behalf of the family ama kwa niaba ya familia kwa sababu ya time ningechukua wakati huu kusema wale wote waliohusika katika hii shughuli ya kuandaa makao ya mwisho na mama yetu kumsindikisha Mungu awabariki. Na pili pia nabariki provincial administration kwa sababu ya hiyo kazi nzuri mnafanya. Pasipo nyinyi hatuwezi. Na tatu niseme kanisa pastor pokea shukrani zetu kwa sababu umesimama na sisi na wale wote ambao sikutaja. Tafadhali ujue hata wewe uko katika roho za hii familia. Please chukua shukrani zetu na Mungu awabariki. Otherwise nakaribisha kanisa kwa sababu tumepewa muda wa dakika 20. Welcome pastor. Uto tire no ndungi ni kanitha yoe. No ni njoria tuinaga kora thika mwetu nigetha tukaribishe pastor. Lakini hata hivyo hatujaonewa Bwana asifiwe si hapa tu tunaendelea hivi wengine kote wanafanya hivi na kwa hivyo jamii hii tukubali ya kwamba tunampenda shosho na si kwamba tungekipenda kukimbia kwa sababu tumalize tu lakini itabidi Bwana asifiwe ninapenda kunena kitu kifupi sana hapa jo Biblia inazungumzia katika Wahibilania 10 mstari wa 32 na 30 na tatu unaosema ya kwamba wenye haki wataishi kwa imani. Na mahala ambapo na siku ambazo tunaishi itamhitaji kila mmoja wetu kujijengea imani kwa sababu wakati wa kuishi kwa imani umefika na utaendelea kuwa. Bwana asifiwe. Biblia katika Wafalme wa pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7 ninasoma kwa upesi sana. Nasema ya kwamba basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlilia Elisha akasema tumishi wako mume wangu amekufa nawe unajua ya kuwa tumishi wako alikuwa mcha Mungu na alimuia na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kwa watumwa Elisha akamwambia nikufanyie nini Niambie una kitu gani nyumbani? Akasema mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu. Wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe wanao ukivimiminia mafuta vyombo vile vyote. Navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo akamwambia mwanawe niletee tena chombo akamwambia hakuna tena chombo mafuta yakakoma ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu naye akasema nenda
yauze mafuta haya ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Bwana asifiwe. Hadithi hiyo wakati mwingi tumeisoma na ina mafundisho mengi, lakini kwa leo ni chukue fundisho moja ambalo ni imani. Bwana asifiwe. Mwanamke alikuwa na mafuta na chupa moja na mafuta madogo. Na Elisha anamwambia, enda kijijini, omba vyombo vingi, usiombe vidogo, usiombe chache, lakini omba nyingi. Na mafuta alio nayo ni ya chupa. Lakini enda uombe vyombo nyingi katika majirani. Kisha jifungie ndani, wewe na wanao. Kisha gawa yale mafuta kwa kila pipa, kwa kila chombo. Ninapenda kunena kuhusu imani. Wapendwa, mwanamke huyu, nashukuru Mungu, aliishi kwa imani, alifanya kwa imani. Kwa sababu nini? Mtu akikwambia leo enda omba vyombo nyingi, na umemwendea kwa shida, na wewe uombe vyombo, na kile umeambiwa ni kwamba utajaza, na hakuwa ameenda kunena kuhusu mafuta, alikuwa ananena kuhusu deni. Hey, Bwana asifiwe. Ameenda kwa mtumishi wa Mungu kulipa deni. Mtumishi wa Mungu anamwambia hazungumzi fedha, anamwambia enda omba vyombo. Ninaamini ya kwamba watu wengi wangerudi nyumbani wamekasirika, wameinama, wamevunjika moyo, wamekata tamaa. Lakini atukuzwe Mungu wa mbinguni, mwanamke alirudi nyumbani kwa imani ya kwa maneno alionenewa na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wapendwa, ninaponena imani nataka uamini ya kwamba hata shida tunayo hii nayo inayotufanya tukae namna na jinsi ambavyo tumekaa, na ambayo itafanya tukibiza mazishi haya sana, na Jumapili hatukwenda kanisa. Amen. Kwa mkono wa Mungu tutaokoka. Praise the name of the Lord. Mwanamke aliyehitaji kulipiwa deni na mafuta madogo kwa chupa. Asifiwe Yesu. Mafuta haya kwa yakuyagawa yanajaa vyombo tofauti, vyombo vingi na siki moja. Na yakawa yanaweza kulipa deni. Na akawa pia amepata msaada wa kumuendeleza. Alogo shuo. Si kwa neno hilo tuamini kuna Mungu mbinguni. Na hilo the name of the Lord. Ninaamini kwa imani Mungu aliyefanya muujiza huu wa mafuta, mwanamke akalipa deni, na Mungu pia awatulize. Huyu Mungu awalinde. Huyu Mungu, amen, awafanye kupita janga hii kwa ushindi. Tuende ngambo ya pili tukimshukuru Mungu kwa sababu kuna Mungu mbinguni. Bwana asifiwe. Sugeukie tu jirani yako umwambie kwa sauti, kwa sababu wako mbali, kuna Mungu mbinguni. Baba, tunakuinua, tunakuhimidi, tunakubariki katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya neno lako Bwana, ambalo tuwapenda kuamini ya kwamba tukiamini na tukutumainie, Bwana utatuponya, Bwana utatuinua, Bwana utatulinda, na kila mara utaenda kutubariki katika jina la Yesu. Jamii hii iliyofiwa na mama, ikafiwa na shangazi, ikafiwa na shosho, Baba na Mungu wa milele, na iweka mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Takatifu na Mungu, wewe unajua kujeruhi na wewe unajua kuponya. Na kwa sababu wamejeruhika kwa sababu ya kuachwa na waliyempenda sana, na waliyemtegemea, na waliyependa kuishi wakimuona, naomba Bwana uponye roho zao, watu hao wakaendelea katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru, tunakuinua, tunakubariki na kukupenda. Tunapoendelea katika kazi hii, tunategemea mkono wako. Maana tuomba tukiamini kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Hey, tuseme amina. Amen. Amen. Napenda tusimame, wadada watasimama. Tuage neno. Tuta halakisha, na mimi huko nina watu ambao wanatusaidia kufanya hivyo. Wale dada. Watu wenye nguvu wasikae upande huu, na tusikae upande moja. Mara wage swaye dikande ki da lai komi. Ko komi ko. Ko mo sa ko ke ya da lu. Ne ma ti. Ja ra ka ho ko ko ta ji. Eh. Mutu mwenye wimbo atupe wimbo, sababu lazima tumsifu Bwana ni mzuri. Ndio huo kwa kigeni. Wewe kwa kutosha. Nami zangu kuziosha. Wake Yesu nasimama. Ye mama ni salama. Wake Yesu nasimama. Ye mama ni salama.
Tunakupa sifa na shukrani na heshima katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya kumuita uzimani, jina lako litukuzwe, jina lako Bwana liinuliwe. Nasi siku ya leo tumekubali na tunamzika siku ya leo, jina lako tualibariki. Baba na Mungu na mwaminifu, tunapoendelea katika kazi hii, tunaomba neema ili Bwana utuwezeshe na utujalie tufanye kazi hii kwa moyo na kwa nguvu na kwa amani kwa utukufu wa jina lako. Asante Baba yetu. Asante Mungu wetu. Endelea Bwana kuwafariji familia tunapoendelea na kazi hii kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Jina lako litukuzwe. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amen. Washirika wengine watuwe mbali sana, lakini tuwe na familia, watu wenye nguvu. Family mudu wenda hinya, tumaheka mwana kabele. Mudu wenda hinya, mudu wenda hinya, tuku mutaidia. Ndiyo nina wajuga. Family mudu wenda hinya, tuyo ayue, tuikia tuke hehela. Tadi hali hali ukido, wana tuku mutaidia. Mudu wenda hinya, mudu wenda hinya, mudu wenda hinya, tafadhali. Mudu wenda hinya. Tafadhali mudu wenda hinya, mudu wenda hinya. Sawa, tuwasaidia. Aya, washirika wetu, mama tushike shosho. Mama tushike shosho. Haya, jamii tusaidie wale wanaanguka. Ndio. Ukimaliza unatoka. Mama tushike shosho kama unafika. Ndio. Sawa, tumefungua kila moja tusika shosho, watu 10, 20, hivyo. Tafadhali ukirusha mchanga unaondoka kidogo, unakaa mbali. Tuweke mchanga sasa, hivyo. Tuweke sana, tufungulie wengine kidogo. Tuharakishe kuweka mchanga, tuharakishe. Hivyo. Hakikisha umekaa mbali kidogo. Uguo. Mbio kama unafanya mbio tunaenda hivyo. Watu wachache. Hivyo, unakaa mbali, ukiweka unakaa mbali, ndio tuwe na nafasi kidogo. Maige distance. Ainirema liokula ihu. Ainirema kirire. Mkua mbali, mtupe wimbo. Matura kumagia, ebesi anga nendo wakaruwa, Imanueli. Yo,
nini ne wakwa ne bona ta we mwana Jesu kabara le ni womo ne na rocio ginya tene ne na do ne ge kiwa e ne bona ta siama ne ne pariga ge siana ga adurio kama no piana tu mi ana ke na ire tu ora ga sho ke Yeah.
tonewa akinya nada menya kona tiona makiri tonewa akinya gone deni deiria moyo ona anitare inya namwa dani jesu bate wako shaitani de ota namwa dani jesu bate
tekaria mwane guayo yogana inegia papa tura tura kuwa mwelire yo kama kiwa igoro na kuwelire tada wana miwa yu keiti moe meraka ya igoro mwene ike Nino genia, lea kuevo kinya, jeso choke, kodia genia rinye, aine yaku, ugo zoka kongwa dani, mora mye. Oida tuire de muiraga, mweli reyo, ama kiwa igoro, kuwe rinye, toka ware piwa nyue, geni moe, meraka igoro, Tumeloana hivyo, tuombe tumalize, tuachachi sana wataacho tukipanga hii na itakuwa vizuri. Amen. Baba na Mungu wetu tuwakushukuru, tuwakuinua, tuwakuhimidi, tuwalibaliki jina lako kwa sababu wewe ni mwema. Asanti kwa sababu ya tangia kazi hii ilipoanza hapa nyumbani hii, umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, Bwana umekuwa mchungaji wa ajabu. Hatimaye kazi hii imekamilika kwa amani na tuwakushukuru. Tuwakupa utukufu, tuwakupa heshima, na tuwakupa shukulani. Sasa Bwana na Mungu wetu, kwa sababu kazi imeisha, watu hawa wataondoka kurudi manyumbani. Na wainua mbele zako, nikiwaweka wakfu mikononi mwako, ili kwamba Bwana uwalinde jiani, wape rehema za barabarani, waongoze vema kwa mkono wako, kila mmoja afike kwake nyumbani salama, katika jina la Yesu Kristo. Tuwakushukuru, tuwakuinua, tuwakubariki, tuwakupenda, kwa sababu wewe ni mwema. Baba na Mungu wetu, leo hatukuwa na hafla ambazo tunakuwa nazo kila wakati kwa sababu ya janga ambalo limetupata katika nchi yetu. Katika mkutano wa leo tunapoagana, twapenda kuombea nchi yetu ili Bwana utuhurumie, utusamehe dhambi na makosa katika jina la Yesu Kristo, na kwa uwezo wako na nguvu zako Bwana, twaomba uponye nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Twakushukuru na tuamini Bwana umetusikia. Maana twaomba tukiamini katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amina. Amen. Tumefunguana ila watu wachache sana tutakao malizia vizuri. Bwana asifiwe.
dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, roho nini na amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama. Dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Kinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, roho nini na amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake mi bila faham kuwa ni yako zam. Angalau ungeniambia eti unakam, nitulize ham wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi, labda uni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, ndio, tutaonana baadaye. Wendwa ndio,
okay. Natamani kujua what your plot is. Ata landlord upena notice. Aki maulana, ingilia kati. Peace ni expensive but worth it. Kwa nini, ulia mwa kutango lea. Diet yangu ime change, tabia kulea. Usingizi na kutamani, kushoto kulia. Unakuja lini, nitabasamu tena. Unani tenda, le kuchukua sijui nani alimtuma. Maombi ni ati wakati rudi nyuma. Joni nikirudi, nikupate kwa nyumba. Jiji zimeshikana ni ngumu kuvunja. But kauna raka, nenda kwanza. Niko na ibag sijalala. Na usalimie maulana. Siri salama, salimu maulana. Jaona na patai. Safiri salama, salimu maulana. Jaona na patai. Ndio ndio tutaona na patai. My home, I'm just a passing through. My treasures are laid up somewhere beyond the blue. The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. Heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. I have a loving mother just over in glory land, and I don't expect to stop until I shake her hand. She's waiting now for me in heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Just over in glory land we'll live eternally. The saints on every hand are shouting victory. Their songs of sweetest praise.